people in marriage, let us have a down. Wacha tuongee. Now, have you noticed kwa marriage mingi, wakati mingi ni wakati wa vioja mahakamani. Yaani kesi full time. Ama unajua tu kuna kakesi pending. First hearing iko bado haijaisha, second hearing bado haijaisha, na third hearing bado inakugoja. In actual sense, unapata most of the time hata unaona text asubuhi, hutaki kuireply, juu unajua kuna pending case ya jana. So hata unashindwa utaanzia kesi kwanza ama kwanza utaanza kudeal na kitu yenye ulikuwa unataka kusema. Gas inaisha, hata unaogopa kusema juu unashindwa utaanza kusema kwanza maneno ya gas ama kwanza utajibu mashtaka yenye ulipatiwa jana. Sasa tukiongea, pengine hata uko kwa gari unashindwa utaingia aje kwa nyumba. Juu unajua kuna kesi kako pending. Now you find a situation, jana ulifika kwa nyumba hamkuongeleshana. Unapata ashaingia kwa bedroom, wewe hata inabidi ujipeleke kitchen. Unajua tu ile kesi yenye itatoka hapo ni mbaya sana. Unauliza swali leo, unapata inajibiwa after 3 days. So ilikuwa inagoja tu judge ndio kwanza aendelee na kesi, ajue imefika wapi, ndio aendelee nayo. I think marriage is one of the most complicated things. Wewe ukipata kwako unaweza jienjoy na mtu wako. Mnapata hata mnaweza kula mshane pamoja. Hebu jienjoy bwana. It's not easy. I'm telling you, huku nje, mambo inakuwa ngumu. But at the end of the day, kitu yenye inasaidia ni muelewane tu na mtu wako. Usikuwa na pending issues. Tena si kila wakati kwanza ladies and men, hata wengine unapata full time kuna kakesi tu wanaeka. Sasa kesi ni za nini? Me what I'm worried about ni itafika time watoto wetu hata sisi wenyewe tutajua kudeal na wao na kesi zao zenye zinahappen. Because kesi inakuja, you don't know how to solve your own. Kesho utajua aje kusaidia mtoto. The way we run to our parents, tunapata solutions huko. Will we even be able to give solutions to the problems that will be faced by our children? Sijui tutaanzia wapi. But marriage need to do something about it. Ukipata demu wako ama wife mnaweza kula mshene, muongee kuhusu mtu. Ama upate every day you can kiss before you go to bed. Ama in the morning mnaweza ongeleshana tu vizuri na mpate mmevibe. We just enjoy. It's not so easy. Sio rahisi hivyo. But most marriages are like that and things are changing. Unapata time ya kitambo hampatani mara mingi. Bwana anafanya kazi Nairobi, wewe unakaa nyumbani, lakini saa hii situation venye imetuweka, most of the time uko na spouse wako, but you don't even know how to spend quality time now. But it's all about the decisions that you make to yourself na zile vitu zenye unataka. Do something together, cook pamoja. As the last time I had said, try and find a vibe. Unaweza pata mna vibe na mtu wako and mnaweza jengana. But it's all about you. Kama unaona ni ngumu, endelea tu kufanya zenye unaona. But I think the best thing is look for solutions together. Talk about things. Usikuwe scared kusema kenye inakusubua. Because at the end of the day, communication breakdowns zinatokea. Unapata any communication tu ikianza hivi, unajua tu hapa hatutaelewana. Because in the past, umepata two situations kama hizo, hamkupata solutions pamoja. So think about it. Try to work on your things. Try to look for things that you can do together. And kama inakuwa ngumu, wewe sijui utafanya nini. But it's really good to keep looking for better things. Si wakati mwingine hata usione ati unapata watu wanasikizana. Huku nje una take it for granted. Don't take it for granted. Kuna watu hata wanapigania, unapata mmoja anapigania sijui leo ni shule, kesho anapigania mtoto, siku nyingine. Alafu let us understand the economy is changing. Kila mtu ako na responsibility. Tuache kuweka tu responsibility ati ni ya pande moja. Come on, it's a universal thing. Kama wewe madam umepata nguvu ya kusaidia familia, badala ya kuweka cases from all these things, just do your thing. Join your man in his hustle. Na wewe Charlie, pengine Mungu hajakubariki hivyo. But just join your wife in making money. Join her in doing what she does. Kama ni biashara ameweka, why don't you go and try and give ideas kwa hiyo biashara? Na as ladies and men also, tukue ready kutake up decisions and joining people kwa decisions zenye wamemake. Msaidie tu. Because at the end of the day, si ni swali yenu mnataka kusaidia. But if you don't communicate, kila wakati inakuwa kesi, inakuwa mavurugo. Even some people get violent.
Unaulizwa swali ndio hiyo ushaanza hasira. Ushaulizwa swali ushaanza hasira. Come on, tuache makesi mob.